Nyo kusema kweli hiyo scene ni sindo tulikuwa tumefanya. Ile zenye tulikuwa tumechapati nje mahali. Tukiwa tunapitia nyuma kwa nyuma tukidhani tumechachisha, kumbe accuser alikuwa anatufuata nyuma. Hatukuwa na habari. Zile zenye nye tunasonga mbele, mimi nilipatanga tu nimezungukwa na maraia hapo. Nyo kusema kweli maraia ana hasira na wewe na kujui. Si uongo, hujamkosea, lakini naye akisikia yenyewe mwizi, huyo jamaa umemkosea mbaya. Jenye kusema ukweli walinifinya mbaya. Nilifinywa tu. Mimi kuna youth man alinishikilia ngatu mkono akaniambia utaishi umefanyanga hizi ngori. Hizi ngori sahi ni high time, sahi venye una grow, ni high time pia bado unazichorea. Kama kanishikilia nga mkono, ni mse tu binafsi tu ile design yenye aliniambiaje. Mimi yenyewe mimi siwezi kuwa sponsor wako, lakini mi kuna kitu ndakupea ukinisikizia ni sawa. Usipoisikia pia iko sawa. Mimi yenyewe naweza kupea ni mawaidha. Na tulikaa chini hapo, at least tukabonga, tukaanza kuona ile ifya crime yenyewe imekuwa ni ufala bado. Tukaona pia bado iezi, tukakam tukafunguliwa akili ile design. Mimi tumie yenyewe, mimi advice yangu ni moja. Hiyo bidii yenye uko nayo kinyonga nayo wasi. Hiyo bidii manze peleka mjengo manze. Once umefinya ukuta hivyo venye unafinyanga shingo ya fala, finye ukuta na tindo na nyundo manzi, after hapo hivyo jioni itakupatia hata kani so sita umeshukuru. Hiyo ni mchuzi. At least jakalisha humu fala. Kwa majina naitwa Rafael Omudo, na huku mtaani najulikana kama Raf Makaveli. Mimi ni mkazi wa hapa Korokocho. Coach ndo mtaimenilea. Coach ndo nimeinuka nikijua coach ni wapi mpaka saa hii na miaka zangu 24, na bado najua coach ni wapi. So far mimi kusema kulingana na mtaimenilea, hatujalelewa hivi kirahisi sana. Mimi mtaimenilea ni ile mtenye ungewaisikia nguri ni gani, hata ungewaishtuka kwa sababu hiyo si big deal, ni kitu yenye wameishi kufanya. Na pia mimi mta yangu yenye kuseme kitu kingine yenye imetuchangia mpaka hadi tukaingia hii roho ya wild ni hawa sio wenye wanaitwa Masanzi. Je, unachiki mta yangu once karao amekuona ameona uradi. Once karao amekuona ameona formal fulani pale. To next that hata unachiki ngi ukishiku unaweza enda stage. Ukifika stage unaandikwa kitu nguri yenye hadi yezi jua. Nguri wewe mwenyewe hujafanya juu. Yenye kusema ukweli unaweza pato ndio umeloita hapa hivi around. Ndiyo maybe kwangu ni idol, lakini ukifika huko stage unaguzishwa kitu kaa shoko, unashindwa sasa hizi ni gani. Hapo hivyo sasa unapata wamekuandikia preparation hapo, unashangaa rada ni gani. To next that nyadu kitoka stage inakulazimisha lazima tu ingizi ule unyama. To next that me sinka yeye ni apenia, na yenyewe kusema ukweli mimi nilisema kuliko niende na kitu yenye sijafanya, basi acha nikirudi nyuma nitabaki nimeifanya sasa. Crime imekuwa ngata maisha tamu bado juu yenyewe kusema ukweli, kae mavijana wengi huiba tu ndo at least apate na duku, abaki na duku wa mfuko. Unapata saa ile design yenye tunaweza sota hivi tuseme siwache basi tuende tunyonge mafala huko nje, ambapo pia bado ni uradi kwa sababu yenyewe huwezi sota. Juu yenyewe unajua kenye mimi huamini ni mwizi anaiba ndo atumie du. Sasa penye mwizi yako jua pesa iko. Hiyo kuwa sure bet. Jenye kusema ukweli hakuna venye unaweza kachini ya mawe naone kuna kafala amepita hapo hivyo na tenje nini. Na sasa hiyo bado ukiona hata hadi nikimsamea bado ile mentality ama jamaa akinishika itabaki tu mimi bado mimi ni mu. Sasa inabaki tu ni umemaliza tu. Ndio mbaya ndio imekuanga daily life. Form imekuanga ni kutembea na matenje tofauti kwa sababu rada ukipata mlena huko hivyo ni naye na yeye. Hakuna kumwachia. Jikutia kwanza ile ni ile mentality ya karao. Tena pia mta ingine. Majirani pia si watu wazuri. Ile design yenye jirani manzia hizi na isi mtoto mwingine akiendelea na wewe kwake anamwaibisha huku nje. Sasa so, unaweza pata hadi mie bindio huko na niakaa ile, lakini pia bado unapata majirani wamechangia pakubwa kuingia ufanye masini nini. Alafu pia apart from hiyo bado cinema youth man hizi kuna hizi vitu zinaitwa miadarati. Lazima pia wewe mwenyewe ujisukumie juu kwa sababu hiyo ndio pleasure yako ya mwili. Lazima tu ujipate umejisukumia, na once umekosa hiyo ganji manzi itabaki umeingia kwa crime. Unaona? Ambapo tu next that yenye hiyo ni maisha yenye tumeishi kudu. Lakini so far saa hii mimi kuna youth man alinishikilia ngatu mkono akaniambia utaishi umefanyanga hizi ngori.
hizi ngori sahi ni high time, sahi venye una grow ni high time pia bado unazichorea. Kakama kanishikilia nga mkono, ni msetu binafsi tu ile design yenye aliniambiaje. Mimi yenyewe mimi siwezi kuwa sponsor wako, lakini mimi kuna kitu ndakupea ukinisikizia ni sawa. Usipoisikia pia iko sawa, mimi yenyewe naweza kupea ni mawaidha. Na tulikaa chini hapo, at least tukabonga, tukaanza kuona ile fia crime yenyewe imekuwa ni ufala bado. Tukaona pia bado iezi, tukakam tukafunguliwa akili ile design yenyewe. Unajua maybe sisi tulikuwa tumekele mentality ya kazi ni ya kifamilia. Usipoitwa na msee wenyu, hakuna hiyo uradi. Sasa uradi yenye iko ni uende tu unyongane tu, unaona. Lakini at least ule jamali kama kanionyesha ngawe ni kijana mdogo sana, na itakuwa hard sana ukiingia kwa ground kama bado jihesabu miaka za duaji, kuliko basi kama kukaa mtai na kuingiza na hizi scene. Mimi ndakushika mkono basi tuendange hata kandi mjengo. Yenye kusema ukweli, nilifanya na wiki ya kwanza, na yenye pesa ya wiki ya kwanza ndio ilinipea roho ya kuendelea hiyo mji. Jiledzi nenye nilikam nikapata clean money, nikaanza kuona yenye ni pesa yenye ina damu mahali. Ni pesa yenye mimi mwenyewe nimedhukuma. Tukasukuma na yeye kidogo kidogo, akanionyesha hiyo ndio yenye unapata pia bado kisukuma mali pengine naweza kusaidia kuingia kachu. At least ujiraise. Yenye kusema ukweli, mimi mtenye menilea. Mzazi angekuwa tuna ile uwezo ya kukutoa kutoka nasari mpaka class 8, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa inapata hizi chuo within za hapa hivi Korokocho. Shule maybe primary hizo enzi zilikuwa free, na ulikuwa unapata mzazi angejaribu yake yenye tu angeweza jaribu tu nikusomesha hadi class 8. Ikifika hapo kuanzia hapo hivyo form 1 hapo hivyo, maybe upatikane hivi ma scholarship na ma MCA, lakini hiyo pia bado ni connection, si yote utaipata. Sasa imekuwa ngumu sana to an extent that ile design yenye sasa sisi tulizoyanga kwenda mji, hiyo ndio ilikuwa ngati sana tunasukuma hii pande nyingine. Yenyewe by 2 months, 3 months hivi, mimi yenyewe nilikam niko na life imechange, maisha imekuwa tamu, nishaanza kujua kujenga do yangu mimi mwenyewe. Tukaanza ku nice, at least tukaanza kuona yenyewe pia bado hii coach tunaweza iwekea uso nyingine, tuitoe ile mentality yenye wenye wase wame walikuwa wameweka nga ile ya kitambo. Na yenyewe sasa vile tunabonga, ya sure you coach ni smart sana. Coach ndo base nyingine safe yenye wewe unaweza tembea hadi bila kuulizwa, kwa sababu vijana wote wanashawashajua anga form ni enda tafuta pesa yako mahali. Unaona? Sasa hivi venye tunabonga, mimi ule jamali nishikilia nikaingia chuo. At least tukasoma course fulani ya nari ya engineering. Tukaivia kidogo hapo hivi, sasa hiyo ndo yenye tunakula nayo, na yenye kusema ukweli ule jamali nisaidia sana. Ntima kuna mafala washaini dandia. Na yenye kusema ukweli, hiyo scene ni sindo tulikuwa tumefanya, ile design yenye tulikuwa tumechapatia nje mahali. Tukao tunapitia nyuma kwa nyuma tukidhani tumechachisha, kumbe accuser alikuwa anatufuata nyuma. Hatukuwa na habari. Ile design yenye tunasonga mbele, mimi nilipata ngatu nimezungukwa na maraia hapo. Yenye kusema ukweli, mraia ana hasira na wewe na kujui. Si uongo, hujamkosea, lakini naye akisikia yenyewe mwizi, huyo jamaa umemkosea mbaya. Yenye kusema ukweli, walinifinya mbaya. Nilifinywa tu. Na hiyo yenye kusema ukweli, mimi pia bado ilikuwa challenge nyingine kubwa. Yenye nilikuwa naona nyaa at least bado hii life yezi. Kama tunaweza sema ni kwenda kuiba, kama hiyo ndio yenye tumeonyeshwa, na sasa bado tena tunaenda kuiba na tunaumia, hiyo yezi kakuwa ni nguri hadi tukasari nayo. Uliokolewaje hapo? Si unajua tu yenye kusema ukweli, Mungu naye halali, na kasi siku yako si siku yako. Hiyo design yenye mara yao alikuwa amekam kidogo ameni grab hapo hivyo. Sasa unajua tu obvious lazima wakupepe kichapo kadhaa. Sasa ile design tunazozana nao makarao alitokea, wakakama at least wakani rescue. Kenda ndani hapo hivyo. Story kuisha jubado nilikaba. Sasa ile design yenye nilitoka juu yenyewe obvious unasikia ngukienda jela aim ni mbili. Isaidhe utoke ukiwa mbaya ama utoke ukiwa mzuri zaidi. Weka kutoaje. Sasa yenyewe kusema ukweli, tukiwa huko hivyo ndani tulikuwa tunapreachiwa, na pia bado ilikuwa na lazima juu lazima kiboko ingetembea. Sasa kutoka ndani manzee yenyewe, hiyo demo unapushiwa na kiboko. Pia ni demo unaona yenyewe pia yenyewe na iwezi ndaishi kuchapwa dilini. Kutoka nje yenyewe manzo unasema ai tena nirudi kwa maisha ya kiboko. Ai yezi. Ama sio unapatiwa kinjama, unaambiwa enda ngoa kisiki, sio kisiki yenyewe. Hiyo si kazi yenyewe, hata kama ndo anasemanga serikali kupee kazi.
Hiyo si kazi serikali inaweza nipea. Inipe tu kazi ingine. Jenye kusema ukweli mimi nakuonana na crime. Hiyo mimi siwezi, ni kule yangu rahisi. Heri nilale njaa lakini sidhulumu mtu. Ulijifunza. Mimi nilijifunza na nilijifunza kiuchungu sana. Niliona. Hebu advice mayute ambao pia na hawa watakuwa wanafanya shughuli kama hizi mzee. Mayute mimi yenyewe, mimi advice yangu ni moja. Hiyo bidii yenye uko nayo kinyonga nayo wasi. Hiyo bidii manze peleka mjengo manzi. Once umefinya ukuta hivyo venye unafinyanga shingo ya fala. Finye ukuta na tindo na nyundo manzi, after hapo hivyo jioni itakupatia hata kani so sita umeshukuru. Hiyo ni mchuzi. At least jakalisha umu fala. Mimi mayute kenaweza waambia tu achaneni tu na doa ya haraka, tafuta doa yako tamu, usikie utamu ya kazi yako, usikie utamu wa pesa yako mwenye kwa mkono.